wa janga na ni kwamba watu 4 zaidi wamefariki nchini kutokana na mafuriko ama mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya nchi na kuzidisha hali ya mafuriko huku zikisababisha uharibifu mkubwa. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Mike Kagwongo, jumla ya maeneo 37 yamekumbwa na mafuriko jijini Nairobi, hali inayozua wasiwasi mpya kuhusu udhaifu wa jiji hili. Mvua kubwa zinaendelea kusababisha uharibifu katika maeneo mbalimbali ya nchi, huku mamlaka zikithibitisha jumla ya vifo 4 vilivyosababishwa na mafuriko katika saa 24 zilizopita. Kwa mujibu wa taarifa ya hivi punde kutoka idara ya polisi, vifo 2 vimeripotiwa katika eneo la Nyanza, mtu mmoja akifariki eneo la Mashariki na mwingine katika eneo la Bonde la Ufa. Takwimu hizo mpya sasa zinaongeza idadi ya vifo vinavyotokana na mafuriko nchini hadi 66. Mamlaka zinasema Nairobi imeandikisha vifo 33, ikifuatwa na eneo la Mashariki kwa vifo 18, huku Bonde la Ufa likiwa na vifo 8. Wakati huo huo, jumla ya maeneo 37 yameripotiwa kukumbwa na mafuriko kote jijini Nairobi. Maeneo hayo yako kando ya njia kuu za mito ikiwemo mto Nairobi, Mathare na Ngong, huku maeneo kama CBD, Kibra, Dandora na Mathare yakitajwa kuwa miongoni mwa yaliyo hatarini zaidi. Hatari hiyo ilijidhihirisha usiku kucha hapa eneo la Grogon kando ya barabara ya Kirinyaga baada ya mto Nairobi kufurika na kuvunja kingo zake. Maji ya mafuriko yalisomba sehemu ya eneo hilo, yakimiminika katika maeneo ya maegesho ya magari na barabara za kuingia. Sisi kama mafundi pia, customers wata lose trust kwetu kutuletea makazi mahali hapa. Huu mto unapovunja ukingo wake ni zaidi, sasa ni mara ya 4 nikiwa Nairobi hii ikivunja ukingo wake. Shida ni njia ya maji ilibadilishwa. Maji inafaa, unajua kuta kitu ile ya Mungu hawezi badilisha. Maji ilikuwa inapita hapa before, so wakaibadilisha kaenda ile ngambo nyingine. Kufikia asubuhi, magari kadhaa yalikuwa yamezama majini na kuharibika vibaya, huku wamiliki wakianza kuhesabu hasara kubwa. Janga kama hili limetendeka, number 1, unampigia mteja wako simu na muelezea kile kimetendeka. Na anapokuja mahali hapa, mnaelewana vile mtakaofanya. Atarudi kwa mfuko, atakuongeza kitu kidogo ili gari lake lile sawa. Mamlaka zinasema operesheni za utafutaji na uokoaji zinaendelea, huku wakazi wanaoishi katika maeneo ya mabondeni na kando ya mito wakitakiwa kuwa waangalifu wakati mvua hizi zinapoendelea kunyesha. Wakazi sasa wanashauriwa kuepuka maeneo yanayokumbwa na mafuriko na kufuata tahadhari za usalama zinazotolewa na mamlaka husika. Mike Kagwongo, TV47, Nairobi. Tuangazie mengine. Waziri